Kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge, macho wa Simbarati, governor wa Kisii. Langu mimi nataka kusema hivi ya kwamba mheshimiwa na serikali lako, asua kama kuna mtu lolote ambaye anataka kubomoa kanisa la Cardinal Nganga, tafadhali komanda heshima idumu. Kama kuna yoyote ambaye anafikiria ama kuna mawazo ambao anapanga kubomoa kanisa ya Cardinal Bishop Nganga Maina, tafadhali jaribu mahali pengine. Unajua lazima tusemesene kweli kwamba, na kama itabomolewa kanisa ya Cardinal Nganga, I swear nitachoma Catholic zote ya Kenya, wazungu warudi kwao na kanisa zao. Tuaje kumbafu na hiyo ukiritimba, na nyanyapaa na ushienzi. Hizi ndio jinga ambao tunakubali ya kwamba kanisa makini zao, asilia zao ni za Kenya. Kanisa zetu ambazo asilia zao ni za Kenya zitabaki. Hatutakaa katika karne hii ya 100 bado tunakuja kulamba wazungu hapa Kenya. Haiwezekani. Mandugu zangu, wale ambao wanapanga kunyang'anya Cardinal Bishop Nganga Maina kanisa lake, Chief Commander, mujaribu. Kuna kanisa mingi sana Catholic, ziko na shamba kubwa. Anglican ziko na shamba kubwa. Anglican kanisa asilia zake ni ya Uingereza. Catholic asilia zake ni ya huko Rome, Italia. Warudi kwao. Kama unataka shamba ya affordable housing, bomweni hizo makanisa zote ya Catholic na Anglican, mujenge nyumba huko. Angalieni ni karne gani ambayo tunataka kuambia kwamba ati bado tutabomolea makanisa zetu kwa sababu gani? Onyanyapaa. Ani mzungu mweusi ni mbaya kushinda mwezungu mweupe. Tulijaribu ya kwamba ati tumepata independent, bado tuko katika karne ya koloni. Tumekuwa wakoloni na wazungu weusi ambao ni hatari sana kushinda hata wazungu weupe. Itakuwaje? Maina Nganga alinunua shamba shilingi milioni 42, alafu mkora fulani amekaa mahali ati anamezea shamba ya Maina, shamba ya Maina Pastor Nganga, ati wanataka ya kwamba kubomolewa wa kutumia jina ya sijui mambo ya Kenya Railways. Hizo karne zote na miaka zote, kwani Kenya Railway ndio wamefufuka leo ama ndio wamebuniwa leo ama ndio wanatengenezwa leo? Tutoka katika nyanyapano kumbafu na dictator zoom na ulugani zoom na jinga zoom na kiritimba zoom ambao mnataka kututumia hapa Kenya. Hii Kenya sio mama ya mtu. Hii Kenya ni Kenya yetu. Hii Kenya kila mtu akona haki. Na kosa ambayo inafanyika kwamba Maina Njenga si a politician. Maina Njenga, Pastor Maina Nganga ajai kuja kwenye katika mambo ya hizi afla ya kisiasa. Pastor Nganga ajai hudhuria mambo ya hizi afla ya kisiasa. Tafadhali wenye siasa chafu, fanyeni siasa zenu chafu mbali na kanisa ya Pastor Cardinal Maina Nganga. Tutoke kwa mambo hizi siasa ya shilingi mbili, siasa ya peni tatu, siasa ya peni nani, siasa ya kumbafu na ujinga na ukiritimba zoom. Hii ninasema ya kwamba Pastor Maina Nganga akibomolea kanisa, mimi binafsi ninachukua hatua ya kuanza kubomoa Catholic zote. Warudi huko Rome. Kanisa yangu. Kwani tunakuwa colonizers na wazungu hadi siku gani? Tukolonizers na wazungu weusi? Tukolonizers na wazungu tena weupe? Mwacho kumbafu. Hakuna swali unaniuliza ndugu yangu. Hakuna siku nasikia kwamba ati mambo ya Catholic yanabomolewa. Hakuna swali kama kumbafu kama hiyo. Kama mjukuu anasema. Tutoke kwa jinga na dictator ya kumbafu. Hii Kenya ni yetu. Wewe umesikia Tanzania inabomolea makanisa? Ulisoma kwa shule ya Catholic? Sikusoma, nimesoma kwa public. Sikusoma bwana. Kwani unapogi hii ni shule ya Catholic? Kisa sijaona na pogi bwana. Ya Catholic. Kuna kumbavu hapo, chukua hizo shule zao. Kwani government wako na shule? Tuko na pesa. Government iko na shule. Luoro primary, Luoro secondary. Luoro ni Luoro. Hatuwezi Luoro, sikia kile yako vile iko bwana. Angalia mtu kama huyu. Wewe ndio uko na nyanyapaa na dictator unakumbafu zumu ya wazungu hao bwana. Kiongozi ni tabia mbaya. Lazima tutoke kwa kumbafu. Wa Kenya wenzangu. Mimi nataka kusema hivi. Wazungu kama wanafikia kwamba tulisoma kwa sekondari zao, wahamisha shule zao zote, kasi hizo zote, warudishe Rome. Tuko na capacity
ya kujenga masekondari zetu na pesa zetu. Nalipa tax, mamangu nalipa tax, tutajenga sekondari. Wazungu wachukue kasia zao zote ya Catholic na kitakia warudi na Italy. Hautakuja kuniambia kwamba ati nimesoma kwa shule ya Catholic, sasa ninafaa kutetea kasiri. Takataka mbao wanasanya pesa Kenya mzima wanarudisha kwa Rome. Wewe umai ulisa sadaka ya Catholic inapeleka ngapi? Sinapelekea wale wa Abudu Salamu huko ambao wanakaa huko Rome. Imefika wakati Mkenya kanisa ambayo asilia zake ni zetu hapa Kenya itabaki. Pastor Ng'ang'a sio mwanasiasa. Ileweke vizuri. Pastor Ng'ang'a hajawahi alika wanasiasa ndani ya kanisa lake. Na hii ni onyo. Mheshimiwa Silvan Sosoro, kijana mwenzangu. Kama kuna deal munapiga ya kwamba mnyang'anye Pastor Ng'ang'a kanisa lake ati waonge, amutaongwa. Hiyo shamba haikuwa shamba ya mama ya mtu. Hiyo shamba ilikuwa inauzwa. Na Pastor Ng'ang'a akaapply na kanunua. Sasa kinyangariko fulani amekaa kwa kona ati anataka kubomoa ndio alipe 100 million. Kama mnataka shamba, mulipe sisi kama wafuasi wa Pastor Ng'ang'a 200 million mchukue shamba. Na tununue shamba mahali pengine. Hiyo jinga mulifanyia ule mama mwenzenu ambao mnasema mwenzenu Margaret Njiru, umtutulete. Kanisa letu sio ya siasa. Kanisa ya Margaret Wanjiru ilikuwa ni hafla ya kisiasa ya mirengo. So ya Maina Ng'ang'a haikukua ya mirengo. Ileweke vizuri. Neno Evangelist Njili ambayo hiyo ni ministry ya kwamba sio ya mzungu. Tumetoka na kumbafu ya wazungu hapa Kenya. Hii Kenya tutabaki kama Vladimir Putin ya Russia. Kila ghasia cheza kwa milango ya mama yake. Kwani tutakuwa hivi? Kama ana mama aende tafute mama mkambo. Amteze huko. Imefika wakati wa Kenya. Tutoka kumbafu, odikteta, okiritimba, nonyanyapaa. Hii nonyanyapaa ya wazungu. Onyanyapaa hii ya wazungu, bado hao wazungu weusi wamechukua kwa wazungu wanaapply kwetu. My friend, hii ni karne 100. Si wale ambao wakitamba ambao unafanyia mtu kitu watu utanyamaza. Pastor Maina Ng'ang'a lazima abaki na mali yake. Na kama kuna mtu anamezea mate achukue. Ya mwisho, jamii ya Central. Tuliwaonya mapema. Hatimaye mnaona na macho yenu. Tulijua itafanyika. Kwani Uhuru Kenyatta hakukua naona wakati alikuwa anajenga expressway? Si hiyo kanisa ilikuwepo. Na hapo kando sio hapo kuna pia kuna petrol station ambayo iko hapo. Kwa nini jabomolewa? Central Kenya. Musimame nyuma ya Mheshimiwa Jimmy Wanjigi mwenye dola. Ako na capacity ya kuleta change. Kila siku anaongea kuhusu mambo ya mageuzi ya uchumi. Maina Jenga ni muoga, alishaingia ni mitini. Lazima tujue kwamba ni nini tunataka. Tena umetoka kwa Maina Jenga. Lazima tu change Kenya yetu ya kwamba Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kila kuchao anaongea kuhusu mambo ya reform, kubadilisha uchumi na kuna capacity. Na anasema kilo kuchao hakuna deni hapa Kenya. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi akuna uwezo. Mheshimiwa Ndino Nyoro akuna uwezo. Mheshimiwa Peter Munya akuna uwezo. Mheshimiwa Mudoni wa Mshomba akuna uwezo. Simba Jike wa Githunguru constituency. Mheshimiwa Peter Kenneth akuna uwezo. Mkaa chini tuletie moja wenu tuchague ili tukomboe Kenya katika mkono wa nyanyapaa na dictator kurusumba sumu ya kumbafu ya wazungu. Na hii mambo ya kanisa Ng'ang'a. Ngojeni muone Anglican na Catholic tukibomoa hapa Kenya mkibomoa hiyo kanisa.